maoni yangu mimi ningeomba sababu tuko na shida mingi kutoka COVID-19 ikuje, na ile shida mingi tuko naye ni ya upotevu ya pesa kwa mifuko, tena hata zile ambaye hata upataji wa pesa na hata chakula yenyewe tuko chini. Kitu ya pili mimi ningeomba katika ajenda ile ya Uhuru Kenyatta, mimi ningeomba hiyo ishughulikiwe sana. Uhuru Kenyatta aondoe maneno zingine, ama hiyo budget isiwekwe maneno zingine kama za BBI. Mimi ningeomba tuweke ajenda ile ya Uhuru Kenyatta. Saizi mafuta ambaye ya gari, mafuta yote ambaye ya gari, ya pikipiki, ya nini, iko na bei kali sana, sababu kutoka leta hii train iko hapa ndio mafuta ilipanda bei sana, na ikakuwa ambaye upungufu mingi na umaskini iko mingi katika Kenya. Kwa hivyo mimi ningeomba Uhuru Kenyatta ajaribu kuongeza upataji wa mali katika wananchi wa kawaida. Wajiko ako na shida mingi sana, Wajiko ako na shida mingi juu hata yeye mwenyewe ndio naona hata manyumba yenyewe iko hata na masita, ni ile ukosaji wa mungura wa nyumba inakosa. Sina mengi kwa majina ni Solomon. Thank you. I'm going to go to the house. Area hiyo ni area ambaye iko na ya shida kubwa sana, kwa sababu tumekuwa kata na conflict ya wanyama wanafamia machaba yetu. Mimi ningeuliza rais ambaye tulimchagua, ambaye mimi mwenyewe mimi ni supporter ya Uhuru Muigai Kenyatta, ningemuuliza vitu kama vile vinahusika na Wajiko kwa bajeti hii ziondolewe VAT. Pombe iongezwe, hata kama ni chupa itakuwa 1000 na sigara kama itaongezwa, lakini mambo ya mafuta iwe chini, kwa sababu mambo ikiguzwa mafuta inachika mwananchi wote wa kawaida. Kwa hivyo ningependa, kwa hiyo bajeti ya kalio hii ya trilioni 3 iangaliwe vizuri, isije ikalete vita kubwa tena iongeze ile iko kwa girao. Kwa hivyo tukeomba, kwa hivyo yukua tani angetakiwa achauriwe vizuri, ila mambo ambayo haisaidii Wajiko iondolewe kabisa. Kwa hayo machache, hata kama mambo ya BBI iko, kwa sababu hiyo ni ya kuunganisha Kenya, hiyo hatuna shida naye, lakini ukweli ni Wajiko asiguswe. Mambo ya mikate, uga, hiyo kitu, mambo ya mafuta irudi chini. Asante sana. I'm going to go to the house. Asante.
Kwa majina naitwa Francis Duti, mimi ni mwana mazingira hapa Laikipia. Kazi yangu ni kuangalia maneno hiyo ya mazingira. Yangu mategemeo nilio nao kubwa sana ni maneno ya mazingira. Kwa sababu kwa kila budget ambazo husomwa, maneno ya mazingira imetupiliwa mbali sana. Na mazingira sasa ile maneno tunasikia ni climate change, desertification, sasa hiyo ndio ile ngoma kubwa. Nilikuwa natarajia serikali itaongeza bajeti ya environment. Ikiongezwa bajeti ya environment, hiyo inaguza maji, inaguza misitu, inaguza maneno yetu ya afya. Ya pili, ndio ungeangalia maneno ya afya. Afya kwa mwananchi wa kawaida iko na shida. Kwa sababu Kenya, tuko na researcher ambaye wanafanya research wako kule Kemri. Lakini hii watu hawapei pesa ya research. Unakuta nchi ndogo West Africa zinatengeneza madawa chanjo ya COVID. Na Kenya na ndio nchi ambaye GDP yake iko juu, hatuwezi kutengeneza chanjo ya COVID. Madawa nyingi tunategemea tugojee mchina huko, aende yang'oe mizizi yake, atutengenezee dawa, atuletee atuuzie. Na sisi tuna miti hapa, tuna watafiti. Tupewe pesa ya research, tufanye maneno hiyo. Asante. Nani alikuwa anakuongea mambo ya pombe? Pombe hapa ni wakunywaji. Utaka na majina yako alafu useme hiyo issue ya imeongea ya pombe kupandishwa nini? Okay. Kwa majina naitwa Samuel Mwaniki Ngonjiri, mkaaji wa Laikipia North, Kogodo East. Kutoka COVID ile ilikuja, wenye biashara ya bar na hoteli sisi tulipigwa. Kwa maana ile masaa tunafunguliwa saa 11 tunafunga saa 1. Tumefumilia na tutafumilia na hiyo mawazo iko. Ya pili, hii serikali inastahili tuangalie upande wote mbili, national government na county government. Kama hii Laikipia County, nimesikia ma MCA walitumia milioni 41. Hiyo ikisaidia wamama watoto watima na wamama wale wana mabwana na maboi hasira wale wamafanyi kazi hata town. Kama wodi yangu iko na changamoto sana. Kama wakati ile COVID iliingia, watu wanaingia nyumbani saa 1, asubuhi wanaamka saa 1. Huko na barabara inastahili kutengenezwa kule. Kama hiyo milioni 41 ilitumiwa huku, MCO wa kwetu akipatia vijana kazi hata iko ni 200 ama 300. Sitting allowance kukaa chini ama MCO anapewa 120. Hii 120 ikipatiwa mahasi ya town ama kila ward wanaishi wezi stahili kukua wameumia hivyo. Kama saizi mimi nimefanya biashara Achas, Samburu County, wamenikaribisha mzuri.